الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. نحمده تبارك وتعالى حمدا لقانع الشكور، ونعوذ بنور وجهه الكريم من الكفر والفجور، ونسأله سلامة مما يورث ملالة أو النفور، وأشهد أن لا إله إلا الله جعل الظلمات والنور، خلق سبع سماوات طباقا ما ترى فيها من تفاوت أو فتور، جعل ليل لباسا ونوم سباتا وفي النهار النشور، ولولا الأعمى ما اعتبر البصير، ولولا الحزن ما عرف السرور، ولولا السقيم ما شكر السليم، ولولا الله ما اهتدينا وإلى الله ترجع الأمور. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله كامل النور المرفوع ذكره في التوراة والإنجيل وكذلك في الزبور، المزمل بالفضيلة والمدثر بالطهر والعفاف والمبرأ من الشرور، إذا تكلم وعسى سامعوه، وإذا عمل قلده تابعوه بالإخلاص وليس من أجل الظهور. اللهم صل على سيدنا محمد بدر البدور وعلى الصحب وآله ومن تبع وقين بحبهم كل الشرور. أيها الأحبة في الله، أوصيكم بالتقوى الله جل جلاله، كما قال الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الناس تقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، ndugu zangu katika iman, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa mbora wa viumbe sayyidina Muhammadin salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, leo maudhui ya hutuba yetu ya leo insha Allah tutakumbushana kuhusiana na adhabu watakazozipata watu wa motoni, na katika adhabu zitakazopatikana na watu wa motoni nimekuorodheshea aina sita za adhabu ambazo watakumbana nazo watu wa motoni. Uzanguni katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kujieleza kwa kina sana ndani ya Qur'ani kwamba yeye Allah ni mkali wa kuadhibu. Pamoja na kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu, vile vile ni mwingi wa rehema. Allah ni mrehemevu kwa wale ambao watakaojishusha na kunyenyekea kwa Mola wao na kubadili mapito wanazopitia ambazo zinamkera Allah subhanahu wa ta'ala, hawa Allah anawarehemu na kuwasamehe. Miongoni mwetu kuna watu ambao hivi sasa hawakubali kufa vyovyote vile, awe khamsa salawat, ukimtajia habari za kifo hivi sasa, ima mtapelekana kwa mwenyekiti wa mtaa au mtapigana makonde, kwa sababu sote tunajua tutakufa, lakini hayuko anayekubali kufa. Kila mtu anaogopa kufa, awe mtoto au mtu mzima. Ili ujue hilo,
ukichukua tu kisu mtishie mtu kwamba leo nakukata shingo, taharuki itakayotokea kwa yule ambaye unayemtishia kumuua, ndipo utaelewa kwamba binadamu hatukubali kufa. Si kufa tu, yani tuna ule yale mazoea fulani ya kuzoea pahala. Hata katika matumbo ya wazazi wetu tulipazoea sana tulipokuwa matumboni, hatukutaka kuja. Ndio maana mwanadamu anapotoka tumboni kwa mama yake anakuja na kilio kikubwa mno. Na mtoto asipolia anapotoka tumboni, lazima madaktari wataanza kugunganisha vichwa vyao kwamba huyu pengine atakuwa na tatizo, ngoja tuweke vipimo ili tuweze kugundua nini shida. Kwa kanuni ya mwanadamu anapotoka tumboni lazima aje na kilio. Tunaishi duniani hatukubali kufa. Tukifa vile vile wakati wa kufufuliwa tutakataa, yani tutapenda tuendelee kukaa katika matumbo ya ardhi kwenye makaburi yetu. Baadhi yetu wengi hatupendi kutoka sehemu fulani kuelekea sehemu nyingine. Tukizoea pahala tunakaa hapo hapo na hatutaki kubadili mkao. Iwe katika maasi, tukikaa katika maasi tunazama hapo na hatutaki kutoka hapo kwenda pahala pengine. Iwe katika kifo, tunaogopa kufa, maana yake hatutaki kubadilisha mazingira ya maisha. Iwe katika kuzaliwa, tunataka tukae matumboni, hatutaki kutoka humo. Tunaishi wanadamu katika utaratibu wa kuzoea pahala. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam katika suratu Jum'a, anamwambia kul innal mauta alladhi tafiruna minhu فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. سما ايوه محمد وامبيه واومني وكيسلام وكيومنا وكيكه kwamba hakika hayo mauti mnayokimbia hakika yatakukuteni. Nenda unakokwenda, kimbia unavyoweza, lakini elewa ya kuwa mauti yatakukuta popote utakapokimbia. Baada ya umauti kukukuta, thumma turaduna ila alimil ghaibi washahadati, kisha nyote mtarejeshwa kwa mjuzi wa siri na dhahir, Allah. Mkisharudishwa huko, fayunabbiukum bima kuntum taamalun, mtakwenda kuambiwa kwa kila mlichokifanya, kila mlicho kitenda mtaambiwa. Iwe cha shari mtaambiwa, iwe cha kheri mtaambiwa. Na kila kitendo ulicho kitenda wewe, hata kama kitakuwa kidogo kiasi gani, siku ya kiyama utakikuta kitendo hicho. Iwe kama umefanya kwa giza, giza totoro, siku ya kiyama utabainishiwa. Hata kama umefanya kwa njia gani, hata wewe ambaye unayepanga mikakati kwenye njia ya simu kwa kutumia SMS ya kuwadhuru watu, ya kuwaibia watu, ya kuwapora watu, elewa ya kuwa vitendo hivyo siku ya kiyama vitadhihirika, utaambiwa kwa kila kitu. Ndugu zangu katika imani, tukisharudi kwa Allah tutaambiwa kwa yale ambayo tuliokuwa tukiyafanya. Kama yako ni ya kheri, bila shaka utaingizwa katika pepo ya Allah. Na kama yako ni ya shari, bila shaka utaingia motoni. Na viwili hivi vilizozana, pepo na moto vilizozana, pepo na moto viligombana. Lengo la pepo na moto kugombana ni nini? Wanagombana kwa sababu yako, wewe na mimi. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa ahadithi al-Qudusi, hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo inasimuliwa na Abi Sa'id al-Khudri, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ihtajjat li jannati wa nar, kwamba pepo na moto vilizozana, pepo na moto viligombana. Waqalat naru fiya jabarun wa mutakabbirun,
kwamba ndani yangu mimi moto wamo watu majabari, mabwana wakubwa, na watu wenye kujitakabar, wanojiona wao ndo wakubwa, watu mafahari, watu wenye kibri, watu ambao hawaoni ukuu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqalat aljannatu, pepo nayo ikasema kuiambia, kuambia moto, fi yadhafa unasi wa masakinuhum, kwamba ndani yangu mimi wamo watu dhalili, watu wanyonge sana, watu maskini, watu ambao lau huyu mtu atakufa familia yake haijui itarithi nini kutoka kwake huyu. Yani mtu ambaye chumba chake anacholalia umo ndani ndo kitanda kimo, jiko umo umo, kifaa chake ambacho anachotembelea kama ni baskeli kinalala umo umo, vazi na vifaa vingine vinakaa umo umo. Yani huyu mtu ni fakiri sana katika maisha ya dunia hii, pia ni fakiri sana vile vile katika imani. Faqadha bainahuma, Allah akatoa uamuzi katika viwili hivi. Allah akajudge baina ya pepo na moto. Haya ni katika mambo ya ghaib, inakupasa wewe mwanadamu wa Kiislamu uamini. Faqadha bainahuma, mtume anasema Allah akaamua baina ya viwili hivi, akauambia moto, wa innaka an-naru adhabi, kwamba wewe moto ni adhabu yangu mimi Allah. Uwadhibu biki man nashau, na muwadhibu kupitia kwako ni mtakai. Wa innaki aljannatu rahmati, na wewe pepo ni huruma wangu mimi Allah. Arham biki man nashau, na mrehemu kupitia kwako ni mtakai. Walikillakuma alaya muluha, na nyote wawili kwangu mtajaa. Pepo itajaa na moto utajaa. Tumeshapata hapa katika hadithi hii kwamba moto wa jahannam ni hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama ni hasira za Allah, tujihadhari na hasira hizi, tujihadhari na hasira hizi. Bila shaka wapo watu watakaoingia motoni, ukiachilia mbali kinga hizi mbili tulizopewa sisi wanadamu. Tuna kinga mbili tu ya kutunusuru. Hii kinga mbili inatupeleka motoni, inatupeleka pepuni, na inatukinga na moto. Kinga ya kwanza, Allah anasema wa ma kana Allah liyadhibahum wa anta fihim, kwamba Allah hakuwa ni wenye kuadhibu hao, na wewe Muhammadi uu pamoja nao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa kinga kubwa sana, kiasi kwamba adhabu za Allah zilikuwa haziteremki kwa waja wake katika umma huu wa Muhammad. Kuwepo kwa mtume kati ya Waislamu, kati ya umma huu. Lakini hivi sasa mtume hayuko, tumebaki na kinga moja. Wa ma kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, Allah si mwenye kuwaadhibu hawa na wao wanafanya istighfar. Hizi ndizo kinga mbili. Kinga ya kwanza ni uwepo wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni kweli hayupo, lakini bado tunaishi na mafunzo yake, pamoja na kwamba kuna miongoni mwetu wanayapuuzia. Na kinga ya pili ni istighfar. Dumu katika istighfar, utaepuka na adhabu ya moto wa jahannam. Ndugu zangu, ni katika imani, kama tulivyosema, Allah kishajitangaza vyema ndani ya Qur'an pale aliposema ya'lamu anna Allah shadidul iqab wa anna Allah ghafurur rahim, tambueni ya kuwa Allah ni mkali wa kuadhibu, vile vile Allah ni mwingi wa kusamehe waja wake na kuwahurumia. Waqala fi surati al-Hijr, anasema vile vile katika surati al-Hijr, Allah nabbi'u ibadi, waambie waja wangu, nabbi'u ibadi anni ana al-ghafurur rahim, waambie waja wangu hakika mimi ndiye Mungu mwingi wa kusamehe, mwingi wa kurehemu. Allah wa anna adhabi huwa adhabul alim, waambie vile vile hakika adhabu yangu mimi Allah ni adhabu kali mno,
yenye kuangamiza. Pamoja na kwamba mimi nina huruma, vile vile nina adhabu, na adhabu zangu ni kali, hayuko atakayeweza kustahimili adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na uwepo wa adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema Allah, inna ladaina ankala wa jahima, hakika sisi tunazo pingu, sisi tunazo pingu kali mno, na tunao moto wa jahannam, ambao moto wa jahannam ndiyo makazi ya watu wa ovu. Moto wa jahannam ndiyo makazi ya watu mafujar, watu ambao hawamjali Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu ambao wanaishi katika dunia kudhani kwamba wamejileta wenyewe katika ulimwengu wa Allah. Ndugu zangu katika imani, matendo yanayopelekea watu waingie katika moto wa jahannam ni yale ambayo Allah ameyawekea kiziwizi ili wewe usiyakurubie. Kitendo cha kuvunja uzio wa Allah na kuyakanyaga maneno ya Allah kwa kutokutii amri zake, kuvuka mipaka yake Allah na kuyakimbilia maasi, ni njia tosha ya kukupeleka wewe motoni. Na unapobaki katika mipaka ya Allah na kuyaheshimu maneno ya Allah kwa kutii amri zake, moja kwa moja wewe umejitengenezea njia rahisi nyepesi sana ya kwenda katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwetu kuna makafiri katika wanadamu ambao hawa hatuna shaka, kama watakufa katika ukafiri wao, hatuna shaka hawa watakwenda motoni. Na wapo Waislamu tunaoswali usiku na mchana. Sisi tunaswali usiku na mchana, tunatoa sadaka, tunafanya amali za kheri, ambazo matendo yetu mema, kila jema tutakalo lifanya sisi Waislamu ni ibada, tofauti na makafiri. Makafiri wafanye wema wasifanye wema, hayo kwao si ibada kwa Mola wetu sisi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, miongoni mwetu kwa wale wanaofanya ibada, Allah anasema alladhina kafaru wasaddu an sabilillah, wale waliokufuru na kuwazuilia watu katika njia ya Allah, kuwazuilia watu katika dini ya Allah. Miongoni mwetu tunazuiliana, tunazuiliana katika dini ya Allah, tunawekeana yani mipaka, tunawekeana mikwara, tunawekeana viziwizi. Itokee leo sehemu unapofanya wewe kazi, iwe katika taasisi ya kidini, anakuja mwenzio ambaye na yeye anauelewa katika yale mambo ya kidini, vile vile anahitaji nafasi ile na yeye afanye kazi, wewe kwa sababu ya wivu na chuki zilizojaa katika kifua chako, unafanyaje? Unamzuia huyu asifanye kazi hizo, wakati unajua hizi kazi ni za Allah, zitampelekea yeye kupata thawabu, lakini wewe unamzuia. Sasa Allah anasema hakika hawa watu zidnahu mu'adhaba fawqa al'adhabi, kwamba hawa tutawazidishia adhabu juu ya adhabu. Yaani katika zile adhabu watakazozipata, watakuwa na nyongeza ya adhabu nyingine, watazidishiwa adhabu bima kanu yufsidun, kwa yale waliokuwa wakifisidi. Kila tendo baya unalolifanya, adhabu yake siku ya kiyama utazidishiwa mara mbili yake, ili upate kuadhibiwa. Ndugu zangu katika imani, tunakwenda tayari tumeshaelewa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anazo pingu. Allah anazo pingu na anayo jahannam, ambapo jahannam ile ni kwa ajili ya watu waovu, na zile pingu ni kwa ajili ya kuwafunga watu waovu. Adhabu ya kwanza watakayoipata watu wa motoni, adhabu ya kwanza ni kuvishwa viatu vya jahannam, viatu vya moto wa jahannam. Jambo la kwanza ambalo utakaloanza kuadhibiwa miongoni mwa adhabu ambazo ziko motoni, adhabu ya kwanza ni kuvikwa, utavishwa viatu vya moto. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi sahihi inayopatikana ndani ya Sahih Muslim, hadithi nambari 211, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna adna ahli an-nar adhaba
yantairu binalaini min nar yaghli dimaghuhu min hararati alayhi, kwamba adhabu za chini kwa watu wa motoni ni kuvishwa viatu vya moto. Wakishavishwa viatu vya moto, unavishwa kwenye miguu yako, viatu vile, joto ya viatu vile vinapelekea kuyeyusha ubongo wako. Ubongo wako utayeyuka. Baada ya kuyeyuka ubongo wako, alafu unasogezwa kwenye adhabu namba mbili, ambapo adhabu hizi zinakupelekea wewe ubongo wako kwanza ukishayeyuka, tayari adhabu inayofuata ambayo ni namba mbili ni kuungua kwa ngozi yako, kubabuka kwa ngozi yako, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati An-Nisa'i, innal ladhina kafaru bi ayatina, hakika wale waliokufuru aya zetu, saufa naslihim nara, hakika tutawaingiza motoni, kullama nudijat juluduhum, kila zinapoungua ngozi zao, badalnahum juluda ghairaha, tunawabadilishia ngozi nyingine katika zile ngozi zao ambazo zimeshaungua, liyadhuku ladhaba, ili waonje adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani wewe adhabu ya pili ni kuungua ngozi yako. Ngozi yako ikishaungua inachakarika, inabaki majivu, Allah anakuvisha ngozi nyingine, anakubadilishia, anakupa ngozi mpya ili uonje adhabu. Kwa nini? Kwa sababu ngozi ikishaungua huwezi ukaishi tena maumivu. Wanasayansi wa Kiislamu katika wanachuoni wamethibitisha kwamba hisia za maumivu zipo katika ngozi. Hisia za maumivu zipo katika ngozi. Hivyo mwanadamu unapokuwa una ngozi, adhabu au maumivu unazozipata zinakuwa ndogo sana. Allah kwa hikima zake kaona hili, ili wanadamu wakome, ili wajue kwa nini kuku hatoki jasho, lazima ni wachome, ni wabadilishie ngozi, ni wachome tena, ni wabadilishie ngozi, ili wapate adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. In kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni barakallahu li wa lakum bil Qur'an al 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa nahakum 'anil ma'siyati fala tasuhu fastaghfirullaha inna Allah huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin thumma wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ibadallah, اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اما بعد, نغزنگوني katika iman, katika adhabu watakazo zipata watu wa motoni, miongoni mwa adhabu ambayo ni namba mbili ni kubabuka kwa ngozi ya mwanadamu, ambapo wanasema Hasan al-Basri anasema ta'kuluhum an-nar, kwamba moto utawala watu katika jahannam. Kula yaumin 70 alfa maratan, kila siku mara alfu sabini. Kulama akaltuhum, kila moto unapowala watu wa motoni. Kila lahum, wanaambiwa udu fayauduna kama kana, kwamba kila siku ndani ya jahannam, pamoja na kwamba Allah atakuwa anayabadilisha ngozi ya wanadamu katika adhabu, moto utakuwa kiwatafuna watu katika mabadiliko hayo, kila siku mara alfu sabini. Kila unapoliwa ngozi zako zinapoliwa na moto wa jahannam, unaambiwa rudi ulivyokuwa, unarudi tena bwana Juma kamili, na unakodoa macho, alafu unachomwa tena kwa siku mara alfu sabini. Zikichakarika ngozi zako, unaambiwa rudi, unarudi tena, unachomwa upya. Adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haya tunayapuuzia na hatujali, kwa sababu tunaishi katika dunia hii. Sisi kama sisi tukiona kwamba zile adhabu walizokuwa wanapata wenzetu, papo kwa hapo wakifanya maasi wanaadhibiwa, sisi hatuzipati, ndo basi tena. Hapana, ni kutokana na dua alizokuwa anaomba Mtume. Mtume kazuia umma huu wasipate pigo walizokuwa wanapata watu wa zamani, na Allah kaijibu maombi yake. Ndio maana sisi leo atuadhibii kwa madhambi. Leo wanaume wanaingiliana wanaume kwa wanaume, matendo ambayo yalipelekea watu wa kaumu Luti waangamie. Kuna watu wanajiita waungu katika zama hizi,
watu wa Musa waliangamia, watu wa Firauni waliangamia kwa sababu ya Firauni kujinadi yeye Mungu. Kuna watu waliangamia kwa ukame, njaa. Lakini sisi tunaishi kwa mazingira ya kupata maji, tunapata chakula, kila kitu kinakwenda vizuri kadri Allah alivyokipanga. Mtume kaomba dua, lakini haya tunayapuuzia. Ndugu zangu, ni katika imani adhabu ya tatu ambayo watu watakumbana nayo katika moto wa Jahannam ni kuvishwa vazi la Jahannam. Baada ya kukuvisha viatu na ngozi zako kuungua, adhabu ya tatu utavishwa vazi la motoni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, akisema kuwa hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, kwamba hawa wagomvi wawili wanagombana juu ya Mola wao. Falladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, qutiat lahum thiyabi min nar, watakatiwa pande la vazi katika moto wa Jahannam. Yusibu min fawqi ru'usihim alhamim, kwamba vazi ile watakazovaa, vazi ile itapelekea wao kupata adhabu ya kubabua ngozi zao, kubabua ngozi zao na kuunguza katika migongo yao. Yani adhabu ambazo zitakazotoka za namba tatu ni kuvishwa vazi ya Jahannam, ambayo vazi ile itapelekea kukubabusha wewe, yani unababuka mgongo wako, lile vazi linakubabua mgongo wako. Yusuharu bihi ma fi butuni wal julud, vinakwenda kuyeyusha kila jambo lililopo katika tumbo yako, yani lile vazi linakwenda kuyeyusha tumbo yako, tumbo yako inayeyuka kutokana na joto ya adhabu ambayo iliwekwa katika vazi ile. Tumbo yako inayeyuka, kila jambo ulilokula wewe la haramu, kila kitu ambacho kilimea katika tumbo yako cha haramu, siku ile kitayeyuka kutokana na adhabu hiyo. Sasa kuna watu ambao baada ya kuvishwa vazi ile watataka watoke Jahannamu, wakimbie. Allah anasema walahum maqamu min hadid, zitakuwepo nyundo maalum kwa ajili yao. Kulama aradu an yakhruju minha, kila wanapotaka kutoka ndani ya Jahannamu, uaidu fiha, wanarudishwa tena Jahannamu kwa kutumia nyundo. Zitakuwepo nyundo maalum za kuwasubiri wale wakorofi. Kuna watu wakorofi mpaka Jahannamu, watataka watoroke, kama watu wanavyotoroka ibada, watu wanatoroka misikiti, watu wanatoroka vikao vya dini. Kuna wengine Jahannamu kutokana na adhabu watataka watoroke. Sasa kulema wanapotaka kutoka, aradu ya khuruju, wanataka kutoka humo ndani, wanarudishwa humo humo kwa kutumia zile nyundo mpaka wapate adhabu za Allahu subhanahu wa ta'ala. Hii ni adhabu ya tatu. Na adhabu ya nne ambazo watu watakazo kumbana nazo miongoni mwa adhabu za motoni, adhabu ya nne ni kubabuka kwa nyuso za watu. Nyuso za watu zitababuka na kubadilika rangi kutokana na muda. Naomba niishie katika hili, ili hizi mbili zilizobaki biidhnillah tutakuja kujuzana katika khutuba inayofuata inshaallah. Ndugu zangu ni katika imani, miongoni mwa adhabu za motoni kuna adhabu inayofuata ya nyuso za watu kubabuka na zinabadilika rangi. Leo hii kuna watu hawataki uchafu, mashallah. Kuna watu wanazisafisha nyuso zao kwa namna yoyote ile, ili waonekane wazuri machoni kwa watu. Lakini hawa watu hawasafishi nyoyo zao ili waonekane wazuri mbele ya Allah. Sasa hizi nyuso tunazozing'arisha ili tuonekane wazuri mbele ya watu, siku ya kiyama zitachomwa, zitabadilika rangi. Kama uso wako wewe ni wa chocolate, utakuwa mweusi. Kama ni mweupe, utakuwa mweusi. Kama ni wa brown, utakuwa mweusi zaidi. Na asili yetu si ni weusi, lakini weusi tulionao hivi sasa una afadhali kuliko weusi utakaokumbwa na watu wa motoni. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul anbiya, law ya'lamu alladhina kafaru
hinna la yakufuna an ujuhihim nara wala an dhuhurihim wala hum yansurun. Lau wangelijua watu kwamba pindi watakaposhindwa kuzuia moto wa Allahu subhanahu wa ta'ala usiunguze nyuso zao na migongo yao na hawatopata mtu wa kuwanusuru. Lau watu wangelijua angalau kwa asilimia chache tu kwamba itafika siku wanadamu watashindwa kuzuia moto usifike katika nyuso zao, watu watashindwa kuzuia moto usiunguze migongo yao. Hiyo siku lau mngelijua, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha kwamba siku ya kiyama watu watashindwa kuzuia, watu watashindwa kupata nusra katika moto wa jahannam. Ndugu zangu katika imani, tuwe miongoni mwa watu wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe miongoni mwa watu wanaofuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي اللهم عن الخلفاء الراشدين منهم بكر الصديق عمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب كرم الله وجهه ورضي الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وأتوب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. يا الله نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. ربنا اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا. لا إله إلا خيرك نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. برحمتك نستغيث يا عزيز يا غفار. وصلى الله على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم. Ndugu zangu katika imani, nina tangazo mbili ambayo ni muhimu kuwa juzeni. Tangazo la kwanza ni kuhusiana na sisi wenyewe. Nafsi zetu zimemsahau Allah vya kutosha kiasi kwamba tunapuuzia sana kuwahi katika misikiti ya Allah. Hili jambo la kuwahi msikitini lizingatie. Hebu jitazame mwenyewe. Msikitini hapa tunakuja bure bila tiketi, lakini kwenye ukumbi wa ndonde tunalipia. Tazama watu wanavyokaa, wanavojia na kuingia mapema. Msikitini hapa tunakuja bure bila kulipia chochote. Tazama kwenye viwanja vya mipira, watu wanawahi kuingia kabla ya refa hajaingia. Kwa nini? Tunaipenda dunia na tunasahau akhera. Hotuba tumeukata huu ili nyie msikasirike. Ijumaa ijayo msije tena msikitini. Kwa tunaishi kwa kuwabembeleza, na dini ya Allah haitaki hivyo. Wahini kuja misikitini. Jambo la pili, baada ya swala ya Ijumaa, inshallah tukimaliza kuswali sote kwa umoja wetu tutulie. Kuna jambo muhimu sana linalohusu msikiti. Itapendeza sana kwa sisi wanadamu wa Kiislamu kusikia na kutii. Aqimi sala. Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.